Let's accept the truth. Martha Wangari Karua finally admits as she reveals the following to Kenyans. Ni taarifa za habari ambazo mpenzi mtazamaji tumeweza kuzipokea hivi karibuni. Ujambo na karibuni kufahamisha ni kuarifu kila ambacho Martha Wangari Karua ameweza kukizungumza siku chache tu baada ya kiongozi wa chama cha Azimio Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba watafanya mazungumzo na rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto ili kuweza kupata suluhu. Ujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi tunavyozidi kukufahamisha na kuomba ukumbuke kusubscribe. Wakili mkuu Martha Karua ni mwanasiasa mashuhuri wa Kenya ambaye anajulikana kwa kuwa na msimamo mkali ama mkali katika taifa la Kenya, ambaye pia ni mwanamke. Kiongozi wa chama cha na Kenya alikuwa mgombea mwenza wa mpeperushaji wa bendera ya urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati uchaguzi mkuu uliokuwa na ushindani mkali hivi majuzi katika mwaka wa 2022 mwezi Agosti, ambao walishindwa kwa njia ya kutatanisha rais kutoka mrengo wa Kenya Kwanza William Samoei Arap Ruto wa muungano wa Kenya Kwanza. Wakili mkuu Martha Karua amekuwa katika mstari wa mbele kuweka shinikizo kwa rais Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza la yanze kutimiza ahadi zake kwa Wakenya kwa kijumla. Zaidi ya yote, wakili mwandamizi Martha Karua ambaye ameonekana kuwa na uzuni na hasira ametuma ujumbe wa kusikitisha kwa Wakenya huko akifichua yafuatayo. Akizungumza ama akizungumzia chapisho lililosema kwamba afisa aliyefariki wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja si wake kwa kurushwa ama si kwa kurushwa jiwe, bali aligongwa na gari la polisi. Wakili mwandamizi Martha Karua aliwataka polisi kukubali na kukumbatia ukweli kila wakati. Kumbuka Martha Wangari Karua sasa hivi ameweza kusikitishwa na jambo hilo ambalo mtazamaji wetu ameweza kusema ya kwamba polisi waliweza kufanya tendo la unyama katika maandamano yao ambayo yamekuwa yakifanyika hivi majuzi na ambayo yalikuwa ya amani, na hivyo basi kuwapa kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi na kukubali vitendo vibaya vile ambavyo waliweza kuvitenda. Ni taarifa za habari ambazo tunazidi kuzifuatilia, lakini vipune na rejea na taarifa zingine zaidi na kuomba uzidi kusubscribe.